Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu. Nimeota ndoto shoga yangu. Ndoto gani za mchana sasa hivi? Yangu, mimi niseme nashukuru sana. Naendelea kushukuru na kushukuru mpaka mwisho. Kwa sababu nilipofika katika kijiji tangu nifike kwenye huu mji niseme. Ndio. Yaani umekuwa ni mwanafunzi mstari wa mbele sana kuonyesha ushirikiano kwa sababu imekuwa kila wakati na kila mara unakuja kumtembelea mwalimu pamoja na wale mabinti wao. Kwa hiyo niseme nashukuru sana na shukrani hizi si tu mimi nazitoa. Pia kutoka familia yangu, familia nzima uko mzima wanatoa shukrani sana za dhati. Na najua kijiji kipya mimi ni mgeni. Nilipofika tu kwanza nikapata sifa zako kuwa ulikuwa unaishi vizuri sana na wanisongi. Sana sana. Kwa hiyo na ndio maana leo nikae na wewe nitoe shukrani zangu hizi za dhati. Tu pamoja kaka. Unajua mwalimu Songe mimi ni mwalimu wangu. Afu ambaye nimeishi naye kwa muda mfupi sana lakini nimeishi naye vizuri sana. Jaone. Kwa hiyo siwezi nikamacha kwenye shida kama hizi. Tulikuwa wote kwenye furaha, sasa hivi tupo kwenye shida. Lakini niseme kitu kimoja pia. Unajua hii dunia blaza ina siri kubwa sana. Nimeota ndoto nimeenda msituni kuokota kuni. Nimekutana na kitambaa cheupe. Baada ya kutoka kwenye kitambaa cheupe naenda mbele kidogo hivi, nimekutana na maiti shoga yangu imelala njiani. Una maana watongea wewe? Hata simuoni. Mikaza ambayo unafanya hapa. Mimi ndio imekutindilisha nasema ndoto. Ndoto gani mchana saa hizi? Hata aibu uone, watushitua wenza kusajitu na kazi zetu zinasuka. Eti ndoto, ndoto gani mchana saizi? Nitoke hapa, munda kawashe moto kutupiki. Ndo kaute vizuri ndoto zako. Wana achana, tusumbua, tusaizi. Izo ndoto tuza mchana, hata sisi kumize kichwa wani. Na wawa, tanaka tunyele, ah! Mimi acheni kwanza, mshane tibu hapa. Nipo chano rango. Nambula wakati. Ndoto ndoto. Kwa nyalaka, kunjezi na uma saizi. Shoga yangu kweli nimeota ndoto. Wena uniamini? Ah, nani rasi kuamini bana. Kama wana sawa shangu saizi. Yani dunia ina kumbukumbu mbaya ambazo zipo wazi na ambazo zinatumiza kila siku. Lakini pia hii dunia ina siri nzuri ambazo zimejificha na kukosa kabisa samani. Yani mradi uweze kuziona samani yake, lazima uchimbe sana chini. Ndio kama Mwalimu Songe. Na imani kabisa Mwalimu Songe ni kumbukumbu nzuri sana kwenye shule yetu. Lakini hauwezi kuiona mpaka uweze kuichimba chini ndio uje kujua kwamba yule kweli alikuwa ni mwamba. Ushaona? Lakini ndio hivyo. Yaani sijajua wanafunzi wenzangu sio wamekumbwa na kitu gani mpaka wametokea kumchukia sana yule mwalimu yule. Yeye anamjengea maadui walimu wanafunzi kweli kabisa na bado naendelea kupambania uhai wake. Ana anajaribu kufikiri sana sana kwa sababu najua hii yote nia ni kwamba aweze kupona. Kwa hiyo unajua tunahangaika sana kwenye hospitali mbalimbali na nini. Lakini kuna mawazo mengine yanakuja. Jaribu kufikiri kwa sababu najua wewe ni mwenyeji. Kwa hiyo nikaa jaribu kufikiri kwamba sijui labda huenda labda kuna unaweza kaa unafahamu kidogo kama kuna mtaalamu ambaye yuko vizuri ili nijaribu kuangaika na upande wa pili. Unajua hiyo tumeangalia tunapambania uweze kupona. Yaani mimi kweli mambo hata siyajui. Yani simjui mtaalamu yani kabisa anapatikana wapi kwenye hiki kijiji kwa sababu mimi ni mara zote shuleni, mazoezini, nyumbani. Shuleni, mazoezini, nyumbani. Kwa hiyo wala sijui anapatikana wapi mtaalamu. Laiti kama ningekuwa najua nisingekawia kukupeleka. Kwa sababu mimi katika wanafunzi ambao wanatamani kwamba leo kesho Mwalimu Songe asimame na miguu yake miwili, mimi nambari moja. Ah, see. Basi nadhani haina shida wala usijali. Mimi nitajua nafanya nini.
tuwe na imani tu bwana, tuwe na imani. Yaani haina haja ya kufika huko kote huko mbali huko bwana kwenye maichi daktari bwana. Kwanza wengi sana wapigaji tu sasa hivi. Nakuta wengine wengine mganga kabisa ana namba zake za Facebook, mganga ana namba za Instagram, sasa mganga kwa hiyo matatizo. Okay sasa, yenu tafanyia kazi. Najua nafanya nini. Tuwe na imani baba blaza. Amina sana. Ah, nashukuru. Vipi lakini amelala sasa hivi? Ah, sasa hivi naona yuko kidogo afadhali amelala. Ametulia mpumzika. Basi sawa. Bali atakuja kumcheki. Basi haina shida ndugu yangu. Nashukuru sana na nazidi kushukuru sana sana. Ah, usijali bado tupo pamoja. Mwalimu amemuloga. Amemutenga. Mwalimu amemutenga jamani. Mwalimu mavidonda amemtoka. Mwalimu. Mwalimu, mwalimu, ulale mali pema peponi. Mwalimu, mwalimu. Sangari, vipi umenyita hapa na umda shule saizi? Ah, nilikuwa nakia shule na msaidi. Bahati nzuri nimekutana na wewe hapa. Na nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Haya maongezi yanahusu shule au yanahusu nyumbani? Ah, kuhusiana mwalimu Kamivunda na wewe. Mwalimu Kamivunda? Ndiyo. Madam, kwanza nakuombe samahani sana. Tena sana. Unajua kuna vitu unaviona wewe na mwalimu Kamivunda. Mwalimu Kamivunda atakupenda sana. Tena anakupenda sana. Yaani mpaka mtu mzima inafika anakuja kunielekeza mwanafunzi mimi, nimsaidia ya mambo. Yamemfika shingoni. Na yote kwa ajili ya upendo. Anashindwa kufundisha shuleni kwa ajili yako. Mdo anakuwa na mawazo. Kikweli anakupenda. Alafu kingine yule mwalimu Kamivunda rangi anayo. Usione weusi, yule kuoga tumvivu. Ametoka Tunduru huko, amekuja kufundisha huko. Sasa maji kwa nimkataa, ila kama utakuwa na wewe, mimi na imani kabisa rangi atakuwa naye. Na rangi itarudi na furaha atakuwa naye. Kwa hiyo mimi nachokuomba, muelewe. Hebu muelewe kwa sisi hisia zake mwalimu Kamivunda anateseka. Madam Zoo, nakuomba. Tangale. Mwalimu, basi hicho ndicho nicho kuitia. Nilikuwa naomba msaada wako sana sana. Naomba unisaidie katika naomba unisaidie sana sana sana. Masharti na vigezo kuzingatiwa. Mimi kabla sija kusaidia wewe lazima nipate utambulisho, the storybook. Unielewa? Kwanza wewe na mwalimu Songe mko na vipi? Yaani mko naeje wewe na mwalimu? Mwalimu Songe mimi niseme ni mjomba wangu mimi. Na tumetokea sehemu moja hivi inaitwa Mbingu Londo. Mbingu kishafika tu Mbingu Londo maana yake kutoka Ifakara unakuja Idete unaingia Mbingu Londo. Ukifika pale basi ndo familia ilipokaa. Londo Mbingu ipo Tanzania hiyo kweli? Iko Tanzania. Eh? Iko hapa Tanzania. Londo. Londo eh. Unajua labda mimi nipate kitu kimoja labda niweze kufahamu kilicho mkawepo. Unajua chikawaida binadamu hawezi kuwa vile labda. Mwalimu Songe katika maisha yake ya mfumo wake alivyokuwa anaishi huko kweli. Je, amewahi kuumwa au la? Ameshakawahi kuokota makopo au ameshakawahi kuwa mwanajeshi? Mwalimu Songe hajawahi kuwa mwanajeshi wala hajawahi kuokota makopo. Ila tu kuna kipindi amewahi kuugua sana, aliumwa sana hadi nusu kupoteza fahamu. Basi ndio bali. Eh, ndio bali. Yaani hapo ulivyosema tu hivyo ndio bali. Kwanza umepata nguvu gani na ujasiri gani mpaka wakuja kuniambia upumbavu wako? Uko sawa wewe? Au akili unazo? Kwa hiyo mzazi wako alivyokuleta pale shule, alikuleta wewe kuja kuwa koadi, sio kusoma, si ndio? Nipata kusoma. Una ujasiri gani kuja kuniambia kama mwalimu Kamivunda ananitaka? Hapana madam. Mimi mwana anateseka. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na Kamivunda akili zenu ziko sawa, si ndio hivyo? Hapana. Ngoja nikwambie kitu kimoja Tangali. Kwa hili swala tena na kusisitizia, kuanzia leo na saizi hapa ninapoongea na wewe, usije kuniambia huo upumbavu wako hata kidogo. Na huyo mwalimu Kamivunda kama atakuagiza chochote, mwambie Madam Zuka sema hivi, hakutaki na alishakwambia kuwa na mahusiano yake na ni mume wake na ana familia yake. Ngoja asiendelee kunifuatilia tena. Na wewe hapo kuja kunifuatilia tena kuniambia upumbavu wako ulioniambia saizi. Wewe shule pale utahama. Utahama au ndakugea suspension ukapumzike. Huko kwenu kama umekuja kusomea pale kutongoza watu au kuja kukoadia watu, utaenda kupumzika kwenu. Unanielewa Tangale? Sawa madam. Lakini madam nakuomba tumuelewe. Hebu ondoka uende shule. Yaani unashindwa kwenda shule eti unakuja kunifuatilia mimi huku nyumbani eti kuniambia upumbavu wako.
Eti kamevunda ananitaka. Kwa hiyo ndio umekuwa kwa hadi mkuu hapa shule, si ndio? Hilo swala tutaita wazazi wako pale. Tukae nao chini tuambie kama umfuata kusoma au umekuja kuadia watu mshenzi wewe. Yaani madam anakaza. Niswami naipambania ile, yani mpaka kamevunda achukue goma ile. Alikuwa mkali simba bwana, sembuse. Unajua kisaikolojia hata sisi tulio soma science. Science inazungumuza kwamba knowledge inavyokazidi kichwa kinaweza kikabasti, mifumo ya kichwa kuna mifumo yake. Yaani kila mirija ina mirija yake kichwani. Sasa ikionekana kwamba mifumo ya misuli ya kichwa imeparalyze au imebust, msukumo wa damu ukawa mkubwa, mtu inaweza kapelekea. Sijui mnielewa? Kupata uchizi, kudata. Usimone mtu anapita barabarani anapita kuongea peke yake kama anatafsiri mungu au anakuwa kama Baraka Mpenja anatangaza mpira. Umenielewa? Nakuelewa sana. Ile inapelekea katika masuala kama hayo. Sasa kinachokatakiwa kwamba mimi nimekuelewa. Ila mimi hapa ni mwajiriwa wa serikali. Umenitoa shuleni, nimekuja kukusikiliza. Na mimi tu nina huruma na utu na utulivu kwa sababu aliyokayafanya mwalimu Songe. Ingekuwa wapi kule Uwalabuni watu wananyonga hadharani. Ndiyo hata kama mtu unamfundisha lakini kuna misingi na puloto kwa mtu utakumfundisha. Sio mnielewa? Ah, nakuelewa sana. Tusiseme mgonjwa tuyaacha. Mimi zaidi na imani anapokalala hapo kwenye godoro anajutia yote aliyokanitokea. Wewe shida umesema kwamba umenifuata mimi kwamba nikusaidie tupate mtaalamu ili aweze kunitibia. Na nikisha kuja kukusapoti sasa. Kila ninapokuwa natoka shuleni kuja wewe mpaka kukupeleka kwa huyo mganga, mtaalamu nayo kanitaka, utanilipa shilingi ngapi? Ah, kwanza mwalimu niseme tu kwamba kuhusu shilingi 5000 ya wewe kupoteza muda wako hapa na kufanya mazungumzo haina shida, kwa sababu anasema pesa bwana anatafuta, lakini uhai, uhai hautafuti. Kwa sababu maisha ya shukrani hamna kitu cha bure. Na ndio maana mtu akifariki msiba wanakwenda kuhifadhi mortuary. Wakisha kuupeleka kule mortuary uwekeleza tu mpaka kesho unaulipia 200,000 na 300,000. Eh, hamna kazi ya bure. Na hata huyo anayemkalinda mlinzi wa moto aliyule naye analipwa. Basi kama ingekuwa kazi ya Mungu basi wangesingekuwa wanalipwa. Ndio utaamini hamna cha bure. Kwanza mimi niseme nashukuru mwalimu, na kuhusu hii 5000 ya wewe kunisikiliza hapa na nini, haina shida. Kwa muda utakao kuwa unapoteza muda wako kuja kuungana na mimi na kwenda kwa huyo mtaalamu, mimi nitakuwa nakulipa shilingi 10,000. Shukuru kutoka asubuhi mpaka saa 5. Eh, nipe 10,000. Kwa sababu mimi hapo sasa nitakuwa kama mwanafunzi, mimi nitakuwa natoroka toroka shuleni pale ili niweze kukusupport. Wewe utakuwa unanipa 10,000. Kuna mama yupo. Sawa. Huyo mama anatoka Katulukina. Katulukina. Huyo mama anatisha. Sio, unanielewa? Mimi kipindi nimekuja hapa kwenye shule ya kijijini hapa kufundisha mara ya kwanza. Kwa hiyo ikafika wakati kwamba nilikuwa nikilala usiku naota na naona kabisa watu wanakuja ndani kwangu wanazunguka kwenye kitanda kile. Basi wangu wananisema tumvue nguo huyo, wananivua nguo. Wengine ndio wananishikashika maziwa haya, wananitekanyatekenya huko hapa. Wananiingiza masikioni mwa vidole. Wengine ndio walikuwa wakubwa kama wasukuma huyo na vidole virefu, wananiingiza magodini. Wananiingiza vidole papo alafu wananusu. Wananiingiza vidole na sokomeza. Wananisokonyoa magodini vidole wananusu. Ile hali ikaenda, mama huyu alinisaidia mimi mpaka kupata kuona. Kwa sasa hivi, sasa hivi fresh, ndio maana mimi shule hiyo hapo siamini. Kila mwezi mimi wananipa mikate pale ya 1,000 kila mwezi, pongeza. Bwana mimi nitashukuru sana ise. Yaani sawa, mimi hapa peleke huko. Ngoja ni wahi shuleni. Wewe nipe 5,000 ya leo ya maongezi bwana. 5,000 ya maongezi kesho nitamtafuta yule mama kuni simu, nitawasiliana naye. Nikimpata nitamuelekeza kuna mgonjwa huku. Bwana nahitaji msaada wako sana ndugu yangu. Ah, wewe usijali. Naomba msaada, yani nisaidie sana katika hili. Wewe usijali. Maana yani huyo mama anaweza hata hii hela anabadilisha hapa anakuweka wewe hapo. Hela anatoa huyu nyati tembo. Huyo nyati anakuweka wewe dawa hizo. Sasa, kwa hiyo sasa tutaenda lini sasa? Ah, mimi ngoja nikitoka shuleni jioni nitawasiliana. Na nikimpata kwenye simu kwa sababu hapatikani ovyo ovyo. Nikimpata nitakuja kwako hapo nitakueleza. Basi nitashukuru sana. Wewe usijali. Maisha ya siku hizi ushuru hadi kodi ya ardhi tunalipia. Ndio utaamini udongo wa Mwenyezi Mungu, lakini serikali wanatuambia tulipe hela. Ni udongo huu wa Mwenyezi Mungu. Nenda Dar es Salaam sasa watu wanapokaisha. Mtu akifa, mazishi zinabidi msiba wazikie Kinondoni. Kule ndio unaenda kuambiwa bwana kuchimba hapo unalipia. Ndio maana watu wengi wakifa Dar es Salaam wanasafirishwa mikoani. Kwa sababu pa kuzikia unanunua.
Kama tungekuwa sisi binadamu tuna huruma, kwa nini mtu anafariki afu namwambia hapa mlipia hapa 80,000 ndo muziki? Ndio utamini binadamu bila damu ni sanamu. Nikimpata nitakuja kwako hapo nitakueleza. Basi nitashukuru sana. Wewe usijali. Dunia kwetu kuna watu na viatu. Hamna, yeye mwenyewe tu ndio songe amekuwa koga sio sasa. Haya basi. Basi nashukuru sana mwalimu. Haya. Asante sana. Umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Ah, samani mzee wangu. Kwanza heshima yako. Marahaba. Ah, mimi ni mwalimu wake na Shadia. Nimekuja kumuona Shadia. Sijui anaendeleaje. Umekuja kumuona Shadia au umekuja kumzi yake? Wewe pamoja na walimu wenzako maana yake. Kuna swala langu nilimekwenda mpaka shuleni kule, lakini hakuna mtu anayefuatilia. Sasa mimi nielewe vipi? Na mpaka leo hii Shahada yuko ndani analala kutokana na matatizo aliyofanya mwalimu wenzenu. Ah, mzee wangu, najua umekasirika sana na kitendo hiki alichofanyia mjukuu wako. Lakini naomba nikuombe mzee wangu. Mimi sipo hivyo kama hao waliomfanyia kitendo hiki mjukuu wako. Sasa basi, mimi nilikuwa naomba tu uniruhusu nimuone Shadia ili tushirikiane mimi na wewe kumsaidia Shadia arudi kwenye hali yake. Mfuatilieni yule. Utina mimi leo kwa ni tuko bega kwa bega na nyinyi. Lakini kwa hilo tu hujanidanganya bado. Na kwa ninachokuambia hapa Shaja hayupo na uondoke hapo kwangu. Hayupo. Ah, mzee. Mzee Makombo. Mwalimu, mwalimu. Mwalimu amemuloga. Wamemutenga. Mwalimu amemutenga jamani. Mwalimu mavidonda memtoka. Mwalimu.